Asante, tunafika muda mzuri wa kusoma neno la Mungu. Tunasoma ndani ya kitabu cha Mwanzo. Tugenda soma mu kuva Kitabu cha Mwanzo ruberebere sura 7 musanvu mstari wa 11 olunyiri wa 11 mpaka 12. mpaka 2. Kitabu cha Mwanzo ruberebere sura 7 musanvu mstari wa 11 mpaka mpaka 12. mpaka 2. Asante, tusomee basi. Tusome mu linnya lya Yesu. Tutasimama, tusimame sote kwa kuheshimiana na Bwana. Kamata mikrofoni. Katika mwaka huu wa 600 wa maisha ya Nuhu, mwezi wa pili, siku ya 17 ya mwezi, siku ile chemchemu zote za vilindi vikuu zilibubujika kwa nguvu, madirisha ya mbingu yakafunguka. 12. Mvua ikanyesha juu ya nchi siku 40 mchana na usiku. 13. Siku ile Nuhu akaingia katika safina, yeye na Shemu na Hamu na Yafeti, wana wa Nuhu na mkewe Nuhu na wake watatu wa wanaye pamoja naye. 14. Wao na kila mnyama wa mwitu kwa jinsi yake, na kila mnyama wa kifungwa kwamba wao na kila mnyama wa mwitu kwa jinsi, lakini mnyama wa kufugwa kwamba juu ya nchi kwa jinsi yake, na kirukacho kwa jinsi yake, kila ndege wa namna yoyote. Waliingia katika safina alimo Nuhu, wawili wawili, wa kila chenye mwili kilicho na pumzi ya uhai ndani yake. 16. Na walioingia waliingia mume na mke, wa kila kitu chenye mwili kama vile alivyowaamuru Mungu. Bwana akamfungia. Ile gharika ilikuwa juu ya nchi siku 40, nayo maji yakazidi yakaieleza safina, ikaelea juu ya nchi. Maji yakapata nguvu, yakazidi sana juu ya nchi, na ile safina ikaelekea juu ya uso wa maji. Maji yakapata nguvu sana sana juu ya nchi, na milima mirefu yote iliyokuwa chini ya mbingu ikafunikizwa. 20. Maji yakapata nguvu hata ikafunikwa milima kiasi cha mikono 15. Amen. Amen. Shangilia neno la Bwana. Hapana keti, hapana keti. Simama tu, simama bila tukula. Simama tu, tusimame. Mchana msumba. Mchana msumba. Wachi tunakufanya nini? Mama Miracle. Titi midire. Tusimame. Nataka uinue mikono yako juu. Inua tu mikono yako juu. Raise your hand. Inua mikono yako juu. Raise your hand. Nataka tu urudie neno. I want you to repeat these words. Yesu beba maisha yangu. Bana vile. Wewe sema tu Yesu beba maisha yangu. Yongera ati Yesu twala mulamu. Au unasema mzuri. Sema tu Yesu beba maisha yangu. Yesu twala mulamu. Rudia tena, Yesu beba maisha yangu. Yesu twala mulamu. Asante, pata nafasi. Tunaochula. Unaona waporo wanakuwa na problem. Vitu tulivyo tuteketeke shutu aseme. Vitu hivi Mesana fika nje na yeye atotola mwangu. When you outside. Nikale napo tu Yesu beba maisha yangu na Mungu atusaidie. Acha tu Yesu abebe maisha yako. Yesu akibeba maisha yako utakuwa mzuri sana. Bwana Yesu asifiwe. Nataka mpatie Yesu makofi makubwa. Na neno letu la mchana wa leo
Nitasema Yesu beba maisha yangu. Kigamba Yesu twala bulamu bwange. Yesu nibebe maisha. God live my life. Habari hizi ni habari za Nuhu, Zinengero za Noa na Mungu. ne Katonda. Mungu anampenda mtu sana. Katonda yagala nnyo omuntu. Na plani ya Mungu kwa mtu sio mbaya. And God's plan to people is not bad. Plani ya Mungu kwa mtu iko plani nzuri sana. Plani za Katonda Lakini kwa sababu mwanadamu ana kichwa nguvu, era kuba omuntu alina omuto omukalogo, inaboka inaharibisha kila kitu. kiba kyonona buli kintu. Hapa dunia yote On this earth, walikuwa wanafanya dhambi. they used to sin. Walikuwa wanamkosea Mungu usiku na mchana. Kwa jinsi Mungu alimuumba mtu, mtu hakufanya nini Mungu alikuwa anataka afanye. Kisha na dhambi za dunia zikapita mipaka. Na Mungu sasa, kwa sababu dhambi za watu zimepita mipaka, bakafanya na vyenye haviwezekani. Mungu sasa akaona Nuhu alikuwa mtu mwenyewe anamuogopa Mungu. Mungu akamwambia Nuhu, kwa sababu dunia imefanya maovu mengi, na mie Mungu sitaki kuishi nao watu kwa jinsi wanavyotembea, mie sitaki vile. Sasa Mungu anamwambia Nuhu, nitaangamiza dunia kwa maji. Sasa wewe unitengenezee safina. Na hii safina utaingia wewe na jamaa yako, na utakamata nyama, kwa zile nyama wenye wako makali utakamata wawili, na kwa wale wenye wako makali, wale wenye wako wabaya utakamata 7. Sasa Mungu kwa uaminifu wake na kwa roho ya kumtii Mungu akaanza kujenga safina. Mungu akamwambia, nitajenga hivi, nitajenga hivi. Ukisoma Biblia utaona namna gani Mungu alivyomwambia Nuhu. Nuhu akaanza kujenga safina. Alipokuwa yuko anajenga safina, na alikuwa yuko anahubiri watu ndugu, Mungu ataangamiza dunia. Sasa mjiandae. Lakini watu walikuwa wanaona sabili ni mchezo kwa hivi. Watu walikuwa na kiburi ya hali ya juu. Wakaona kila kitu ni kawaida. Na kwa akili yao wanajua kama Mungu hawezi wafanya kitu. Shuma na jeneza na kila kitu. Na Nuhu na yeye hakuchoka kwa kujenga safina. Na watu walikuwa wanafanya choo ndogo pale kwa alikuwa anajenga. Watu walikuwa wanafanya choo kubwa kwa alikuwa anajenga safina. Mungu alimdharau kwa namna yoyote ile. Lakini kwa sababu Nuhu alikuwa naona maisha ya kesho ni maisha ya mbaya. Sasa nisipofanya hange, maisha yangu na mimi inaweza haribika. Nuhu akakuwa na roho ya kuvumilia. Mwambie mwenzako kuwa na roho ya kuvumilia. Kwa vile venye huko unafanya, kuwa na roho ya kuvumilia. Mwambie mwenzako, hata watu wanaweza kusema, hata kwa ile kazi yako, wewe kuwa tu na roho ya kuvumilia. Hii dunia, unyamaze sana, watasema. Useme sana, watasema. Ujifiche, watasema. Lakini Mungu anataka kuwa na roho ya uvumilivu. Mwambie mwenzako siku una roho ya uvumilivu. Ongea na mwenyewe pembeni yako. Yesu yuko na roho ya uvumilivu. Nuhu akavumilia. Watu walimdharau sana. Kwa sababu watu walikuwa na kiburi hali ya juu. Na mwenye yuko na kiburi anakuwa na jivuna. Mwenye yuko na kiburi anataka watu wote viko chini.
chini. Abala buli omuti ali wansi. Mwenye kuna kiburi anaonaka watu wote hawajue, yeye ndio anachua. Abati buli omutamanyi amanyi. Na kiburi inakuwa inaambia mtu, wewe hakuna nini inaweza shindikana kwako. Tewakisoboka mu masogo. Bwana Yesu asifiwe. Praise God. Bwana Yesu asifiwe. Praise God. Huko watu wiko na kiburi hapa nje hapa. Wiko na kiburi hali ya juu sana. Lakini Mungu atupatie neema, atusaidie. Tusiwe watu. Maana Mungu katonda furaha inaenda. Maana Mungu anashindana na wenye kiburi, lakini anawapatia wanyenyekevu neema. Unanisikia umechapa makofi kwa Mungu. Mungu anashindana na wenye kiburi, lakini anapatia wanyenyekevu neema. Na kwa sababu Nuhu hakukuwa na kiburi, Mungu akampatia neema. Na wewe mchana wa leo, acha Mungu akupatie neema. Na hii dunia yetu tunaishi, Mungu akupe neema. Maana akikupatia neema, hata kama havingewezekana, vitawezekana kwa sababu ya neema. Sema amena. Mungu akaanza kujenga safina. Mungu alikuwa anajenga safina. When Noah was constructing the ark, saa zingine kose angezania kose ni kufaida ya Mungu. Lakini kumbe haikuwa hata kufaida ya Mungu. Ilikuwa ndio kufaida yake na jamaa yake. Bwana Yesu asifiwe. Unaweza tumikia Mungu. Unaweza toa sadaka. Unaweza fanya kazi yoyote. Haiko kufaida ya watu. Haiko kufaida ya Mungu. Lakini ni kufaida yako wewe mwenyewe. Sasa ole wako wewe mwenye auto wake sadaka. Ole wako wewe mwenye hautumikie Mungu. Juu Mungu anakuambia Mzaburi 15, anasema nikikuwa pezo ya nyama, nitaenda tamu pori, nikamate nyama moja nichinje. Hana bezo ya sadaka zako. Mesa unatoa zile sadaka, ni kufaida yako na kizazi chako. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sasa unafanya kazi yako. Sasa unamwimbia Mungu. Sasa unamtumikia Mungu. Haiko kufaida ya Mungu. Juu mtumikie, usipomtumikia atabakia tu Mungu. Wende mkanisa, usiende mkanisa, yeye atabakia tu Mungu. Choma na Mungu hana bezo ya kitu. Yote wenye utafanya, kama ni vizuri, kama ni vibaya, ni kufaida yako. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nuhu anajenga safina. Miaka ikapita hapo anajenga safina. Inafika wakati safina anamaliza kujenga. Alipomaliza kujenga safina, Mungu akamwambia, sasa kamata nyama 7, nyama 2, na wewe na jamaa yako muingie ndani. Biblia inasema ya kwamba Nuhu akaingia msafina na jamaa yake. Alipoingia msafina, Biblia inasema Mungu akamfungia ndani. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema kwamba Mungu akamfungia ndani. Juu ya nini? Unaona wale watu walikuwa na kiburi sana. Mungu anajua sasa mvula sasa itanyesha. Hapa watu wanaweza kufungua mlango. Na kwa sababu Nuhu na yeye ni mpole sana, na iko na roho ya upendo sana, atawasikilia huruma, atawafungulia tu. Mungu akamfungia ndani. Akabakia mule na jamaa yake, na zile nyama bakabakia mule. Biblia inasema ya kwamba Mungu akavunja chemuchemu zote zenye ziko chini ya maji. Kumbe Mungu anakuwa na chemuchemu zenye alijenga chini ya maji. Alijifunja kwa sababu gani? Mai nayo yaanze itoke chini. Alipovunja zile machemuchemu, akafungula na madirisha ya mbingu. Mvula ikaanza nyesha. Mai inatoka chini na inatoka juu. Bwana tusaidie sana. Amen. Amen.
Maana zile njia mbaya zitakubeba pahali pabaya. Mungu akishasirika atakufungulia milango ya mubaya. Ndio maana mchana wa leo Mungu akupe neema, akupatie roho ya upole. Usikuwe na roho ya kiburi, maana kiburi itakuangamiza. Nebukadneza alikuwa na kiburi. Nini kilimtokea? Mungu akamtupa mpori miaka 7. Ndio maana Mungu hana bezo ya watu wa kiburi. Kiburi ni kitu kibaya sana. Na watu wa Mungu wanafanya na kiburi na hauna na kitu. Mungu atupe neema, atupatie roho ya kutulia, roho ya kunyenyekea. Sema amena. Sema amena. Kula ikaanza kunyesha. Maana mai inatoka chini na inatoka juu. Sasa mai inaanza kuongezeka. Sasa mai inaanza kuongezeka. Biblia inasema ya kwamba ile maji ikaanza kubeba safina. Ikaanza kubeba safina. Sema amena. Sema amena. Sema amena. Ukisoma Biblia, mai iliongezeka sana sana sana. Na ikatambuka na milima. Sasa zingine wa watu walikuwa wanajua ya kwamba hata mvula itanyesha haitatambuka milima. Na sisi tuko na nguvu, tutakimbilia wapi? Milima. Sasa Mungu, kwa sababu Mungu ni mwenye uweza, maji ikatambuka ile milima. Kilima gani ndio inakuwa ya mrefu wa Afrika? Kilimanjaro, kilima ya wapi? Nadhani Kilimanjaro yesingo kwa. Sasa watu wanaweza kuwa walikuwa wanategemea ile kilima, tutakimbilia pale. Mai haitatambuka ile kilima. Lakini Biblia inasema ya kwamba mai ikatambuka ile milima yote mikono 15. Mikono njoo hii. Maana yake unahesabia hivi 1, 2, 3 mpaka 15. Sasa hata kama wewe ndio ulishakuwa na kiburi, utaweza kusiporte kubakia juu ile ya Kilimanjaro kweli? Na ile mai haikukuwa mai ya kawaida, kwa sababu Mungu alikuwa na hasira sana. Mai ilikuwa inaenda inavurugana, hakuna mwenye angeweza kuishi. Ambia mwenzako acha kiburi. Ambia mwenzako acha njia mbaya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema ya kwamba mai ikaanza kubeba safina. Lakini pia mfumo yangu hii mai gana mazi. Biblia inasema ya kwamba Yesu ni mai ya uzima. Yesu manake huyu Mungu mwenyewe, kwa sababu yeye ndio mai ya uzima, manake mai inapaswa kumtii, mai inapaswa kumsikiliza Mungu. Manake Mungu ndio alibeba safina. Bwana Yesu asifiwe. Manake Mungu ndio alibeba safina. Kwa kisi mai ilikuwa na nguvu, hii safina haingeweza kuresiste, ingepasuka na ile mai. Lakini kwa sababu Yesu ndio mai ya uzima, akabeba ile safina. Manake nini? Alibeba maisha ya Noa na jamaa yake. Sema amena. Sema amena. Maana ile safina haingeweza kuresiste kwa ile mai, maana mai ilikuwa na nguvu. Sikia, ule Mungu moja kwa upande wa Noa anaongea mazuri, haongei kuangamiza, lakini anaongea kuponya, anaongea kufanya watu waishi. Na kwa upande huu mwingine ule Mungu anaongea mabaya, anaongea kuangamiza. Acha Mungu aongee mema kwa maisha yako, wala sio mabaya. Ese unaweza kusema amena. Sema amena. Sema amena. Kwa ile wakati
wakati moya, mwa ile saa moya, mwa ile sezo moya, huku Mungu anaongea mema na huku Mungu anaongea mabaya. Kwa sababu gani anaongea mema? Ni kwa sababu Nuhu alikuwa anamuogopa Mungu, alikuwa anampenda Mungu, alikuwa anatembea njia za vizuri. Mchana wa leo Mungu akupatie neema, muogope yeye, utembee mapenzi yake, na hautakufa lakini utaishi. Jana tulisikia neno natuambia kwamba aseme miaka ya waovu itapunguzwa. Sasa ile miaka ya waovu inapunguzwa, itaenda wapi? Itaenda kwa wale ambao wanamuogopa Mungu, wale ambao wananyenyekea, ndio watabeba ile miaka ya waovu. Acha uovu, acha dhambi, Mungu akuongezee miaka. Ndio unasikia mchapa makofi. Sikia, mtu anaweza sema atakubeba. Ndiyo anaweza kubeba. Au nikupe mfano. Unaweza una mtoto wa mzuri, unasema ndiyo ni wa mzuri kabisa, na nitamubeba mtoto, sitamwacha. Mamake anakulomba yeye, namupenda sana, namupenda sana. Okay, sawa. Mesa mtoto atanyamba. Utampenda kweli? Ulishapala unatakata. Na tena saa zingine mtoto hana pampa. Tena nafala kanguo kateketeke. Au mabi yenye tayamba samwe inafanya nini? Inayalisha po. Eski utampenda ule mtoto kweli? Ugena kwa galo yo mwana. Utampenda. Utakamata mtoto wako, kamata mtoto wako. Jakumudiza wana nyini mzade. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Praise God. Bwana Yesu asifiwe. Tuseme hata amena. Hautampenda tu alishanyamba. Usiangalie tu uzuri ya mtoto. Mbele tu vile. Lakini kwa sababu huko mtu hautaweza kumbeba, na njoo maana watu wanaweza kubeba. Watu wanaweza enda na wewe, lakini hawataweza kubeba udhaifu wako. Watu wanaweza kubeba. Watu wanaweza kusikilia huruma. Watu wanaweza enda na wewe. Hatutakuacha. Lakini saa ya udhaifu, saa ile makosa yako, tabia zako za mbaya, watu hawataweza kuzibeba. People can't lift you. Watu watakuacha njia. Abantu bajja kuleka mukubo. Ndio maana mtu anaweza beba maisha yako, lakini kule mbele atakuacha njia. Lakini nampenda Yesu sana, akibeba maisha ya mtu, aachake mtu njia, anakufikisha mpaka ku destination. Chapa makofi kwa utukufu wa Mungu. Yesu angalia ubaya, angalia dhambi, anakuwa tu anaturumia. Sisi huko anakuwa na kubeba vitu. Acha nikwambie hivi, kabla tata yako yazaliwa, alishwa udhaifu yako za yamanya da unafubo. Unaenda zaliwa kwa hii dunia, na Yesu alishakachua udhaifu wako zamani. Hata na kwa ile udhaifu yako, Yesu hatakuacha njia, atakubeba tu, anaenda na wewe. Usitegemee watu wakubebe, lakini watakuacha njia. Acha Yesu abebe maisha yako, maana akishaibeba hautashindwa njia, hautashindwa. Unaweza lia leo, unaweza achiwa leo, unaweza kusahabu, lakini Yesu yeye akikubeba, Yesu akusitula mgongo. Yesu nibebe, Yesu peka kumugongo. Yesu abebe maisha yako. Yesu asitule bulamu bwako. Hata kama utanyamba, hata angalia vile, atakubeba tu. Na ndio maana alitoa uzima wake, akakubali mpaka kifo. Siye tukapokea uzima, akakubali umasikini, siye tukapokea utashi. Akakubali kudharauliwa, siye tukapokea heshima. Nani mwanaume kama Yesu? Kama na Safina aliibeba. Acha Yesu abebe maisha
yako. lift your life. Sema amena. Amen. Sema amena. Amen. Sema amena. Amen. Acha Yesu abebe maisha yako. Maana Yesu hana muda ya kuhesabia. Yesu haina muda kubalabala. Yesu akibeba na amebeba. When he lives. Na ndio maana Nuhu yuko mule msafina. Anapumzika mule. Na mvula iko napika. Inatoka kule chini na inatoka juu. Mai ilikuwa inavurugana sana. Na ndio maana wa ile maprobleme. Hata unapitia magumu, hata unapitia mateso, Yesu akibeba maisha, hautashindwa na utashinda zaidi ya kushinda. Na ndio maana sisi tunamwamini Yesu. Hatupigane nje ya ushindi, lakini tunapigana ndani ya ushindi. Na mwenye iko ndani ya ushindi, maana yake kushindwa haiko. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tuseme amena. Yesu abebe maisha yako. Bwana akibeba maisha, ataibeba mpaka mwisho. Na sana ibeba mpaka mwisho. Ulikuwa hauonekani utaonekana. Ulikuwa hauwezi sema utasema. Ulikuwa hauwezi kutafutiwa utatafutiwa. Ulikuwa hauwezi kumbuka utakumbukwa. Ulikuwa hauwezi endelea utaendelea. Ulikuwa hauna sante. Sante itashileta kwa sababu Yesu alishaingia ndani. Acha Yesu akutengeneze katika jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Yesu anataka. Yesu ayagala. Acha njia mbaya. Leka amakuba amabiri. Acha kiburi. Legeze empisa embi. Acha dhambi. Leka ekibi. Na ukifanya dhambi, wokola ekibi, kuwa na roho ya kutubu. Bera n'omutima ogw'okwenenya. Unapokuwa na roho ya kutubu, bera n'omutima Mungu atakusamehe. Mukama ajja kusamehe. Maana kila yoyote anayetenda dhambi anakufa. Maana Biblia inasema nafsi tendao dhambi itakufa. Sasa hakuna jinsi Yesu akubebe na uko maiti. Na hakuna Mungu anatamani maiti. Kila mtu akiona maiti anakimbia. Yesu anataka utubu dhambi zako. Maana mwa hii dunia tunaishi inafananishwa na mvua kubwa iko na nyesha. Na bila Yesu kutubeba tutaangamia. Kazi yako nye unafanya, acha Yesu aibebe. Maana Yesu akibeba kazi yako, atapo na kapitali ya 10,000 shele, anaiongeza na unaendelea. Kisha watu wanakuambia ulifanya namna gani? Ulitembea namna gani? Yesu amenitendea. Ulifanya yeye. Yesu amenitendea. Acha Yesu akutendee kwa jina la Yesu Kristo. Sema wena. Kama kuomukisa. Asante. Webale. Hapa injili napata nguvu. Waneshika kuchifunya amani. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Angalia niko najipanga njoo. Sema amena. Gamba amina. Sema amena. Ulifanya namna gani? Wewe uliolewa tu namna gani? Zote. Kuna vingine nilifanya. Tu hata upande milima yote. Kama Yesu tu habebe maisha yako. Yesu atatwala bulamu bwo. Hakuna solution. Tewali solution. Hata ukamate makiashe yote. Different makeup. Na unaleta ile kioo ya kabambi inakuwa mshango unaleta na mkanisa pale. Sasa yote unashangalia. Kama Yesu ayabeba ile makiashe. Katonda watana wakutwala ile makeup. Umataka banaandika zero. Na Yesu akibeba ile makiashe hapo. Kila mtu atakuona. Atakwambia uliuzia wapi? Alikutengenezea wapi? Kwa sababu Yesu anabeba maisha. Ndio maana Paulo anasema, haiko tena mimi ndio mimi naishi, lakini Yesu ndiye anaishi ndani yangu. Paulo yeye haonekani. Yesu ndiye anaonekana. Hata ukienda kuma VAT, ukienda mu uliuza, Yesu anabeba maisha yako. Kama wakuba itakuwa ya mzuri. Kijakuba kirungi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Yesu abebe maisha ya jamaa yako. Yesu abebe kazi yako. Yesu abebe mchumba wako. Akibeba hata kusumbua. Na shetani akiingia kutaka kuwasababisha, mtasameana tu. Yesu anakaa katikati
yenu. kama tunde wakati wamwe. Sema tu Yesu nisamehe. Kama Yesu nsonyiwa. Unajua Biblia inasema kila mwenye anasema hana dhambi anamfanya Mungu kuwa muongo. Afula katondo kubera muri. Hata uingie mshambure yako utafanya dhambi mule. Hata ujitenge na watu utafanya tu dhambi. Na mtenda dhambi Mungu hana bezwe na yeye. Lakini saa yenyewe unatubu, Mungu anakufufua tena na mnaendelea pamoja. Yesu anakupenda kama kwamba na amekuwa na plani nzuri kwa maisha yako. Anataka ingie kwa maisha yako. Na anasema ninasimama kwa mlango wa roho yako. Niko napiga hodi. Ukinifungulia nitaingia. Na mimi nitafanya makao kwako. Acha Yesu afanye makao kwa maisha yako. Akishafanya makao, unaanza kukimbia. Na maadui wanaanza kama nakutafuta. Ule anakuwa mlozi ule. Juba alikushindwa ndio maana uko. Baba alemeredwa kufanya. Juba na mlozi juu ya hapa. Mlozi. Ni Yesu Kristo. Acha ongoze maisha yako. Mpaka watu ya batenda dhambi waliangamia, lakini Nuhu na jamaa yake wakaokolewa kwa sababu wafuno kulokolezwa alimpendeza Mungu. Waya sanyusa mukama. Pendeza Mungu. Sanyusa mukama. Unaona yote nyoko unafanya. Mtu mmoja anasema hivi. Mtu aitwa baba. Siwezi penda nifanyie vya mbaya mu nyumba yangu ndio watoto wataona. Kule chibi mu nyumba yangu. Omwenye tu nifanyie wapi kule nje. Ndio wewe bakolele chibi. Kama haujua acha nikwambie hivi. Katika mkugambe wewe. Vyote venye unafanyaka. Unavyokola. Ukwe ulishakazala. Oba wazala. Ukwe hauyazala. Wanga tozala. Manake uko naambia watoto yako. Ndio ni mkugamba bana. Unafanyaka hivi mie. Zebino yenyewe. Na nyie mpite mwa njia yangu. Yana mungoberere. Bwana tusaidie sana. Amen. Vyote venye utafanya. Ukwe na watoto usipokuwa na watoto. Ukwe jene usipokuwa jene. Uko naambia kizazi yako ya nyuma unawaambia jo maisha yangu hii na nyie mpite mwa hii njia. Jamani, Mungu atupatie neema. Atuwezeshe. Tuache njia mbaya. Tusipoacha njia mbaya tutaangamia. Tutakufa mbele ya wakati. Jona mtu alishazeeka. Tunadhania alishaeneza hata 50. Pesa unamwangalia kuna 30. Alishakomala na komala. Akuze. Hivi ilishapita. Acha njia za mbaya. Tii sheria za Bwana. Utaona na Mungu atakutengeneza. Itakuwa afya kwa maisha yako. Itakuongezea miaka. Hakuna ya kupiganisha. Wewe upendeze tu Mungu. Utakuwa kama vile Mungu alivyomshuhudia Nuhu. Mungu tu jamaa yake kafanya nini? Usiokoe jamaa yako. Kwa nini wewe hauna huruma? Sofia hata jamaa yako basi. Tase chikacho. Juu ile maisha. Obobulamu. Atapita pale. Bagenda kuitao. Juu ya nini? Lwachi. Damu iko na nguvu. Omusaibu. Na jina ya jamaa iko na nguvu. Nama nyinge chika. Ndio mtu mmoja anasema hivi. Nilishatoka Kongo. Niko deja Uganda, nilishavuka mpaka. Uganda na sina kusazi. Niko shina laana kabina bakia kule. Nakwambia zero. Abita kuacha. Niko tu na wewe. Lakini ya mzuri mpatie Yesu abebe maisha yako. Yesu akishabeba maisha yako, ukivuka mpaka tutaimba haleluya, nimeshavuka nishaenda. Bwana Yesu asifiwe. Praise God. Bwana Yesu asifiwe. Praise God. Yesu abebe maisha yako. May God lift your akishabeba maisha yako, when he lifts your life, hautashinda. You can't fail. Nakuuliza, nani ndio anabeba maisha yako? I'm asking you, who is taking kama pesa ndio inabeba maisha yako, if it's money taking your life, pesa inaisha. Money disappears, money gets kama mtu ndio anabeba maisha yako, if a person is taking your life, the person can die. Kama kazi ndio inabeba maisha yako, if it's the job that is kazi inaishaka, the job can get done. Lakini mchana wa leo Yesu aibebe ile maisha. Tu hautaisha. Watu wawili tulikuwa nao waliisha saa bushi. Kwa sababu gani?
balijishughulisha na mambo ya dunia. Ndio maana mchana wa leo Yesu abebe maisha yako. Akishabeba maisha yako, maana anabeba vyote, na kazi yako, na pesa yako, na mwili yako, na nyumba yako, maisha yako yote Yesu anabeba. Utakuwa tunaimba haleluya, haleluya, haleluya. Na saa njala inaingia mwingine, wewe hauna njala. Saa vita inaingia mwingine, wewe hautakufa. Saa magonjwa inaingia mwingine, Mungu tu anachunga watoto yako. Kwa sababu gani? Uko msafina, na safina ni nani? Ni Yesu Kristo. Mungu akupe neema, abebe maisha yako. Mungu atubariki. Simama tuombe.